hiyo ndio kazi yangu. Uwezi ingiza futbola, uwezi ambia futbola mefanya kazi mzuri na kazi yake ni kufunga mabao. Sasa leo tukwenda kusema hii event wamekosea sana. Hawawezi leta wale wasanii ambao wametoroka Yesu kama siku wanawapatia nafasi. Mimi sina shida Mr. Sida kiimba nyimbo ya gospel, lakini niko na shida kubwa mkituambia event ni ya gospel na mlete Mr. Sida kuja kudanganya watu kwamba dawa ya baridi ni mapenzi. Dawa ya baridi si mapenzi. Dawa ya baridi unachemsha maji moto na ndimu na chai na kahawa, hiyo ndio dawa ya baridi. Hapo unaweka makaa kwa jiko. Basi unaona amepanda pale akazidiwa na akatoka stage. Kwa sababu aliingia event kia mkuje. Hata sio nani kwa baba mahali pale. Hizo hapo huko wanachukulia ule maana. Hiyo ni wao wameanza kusifanya kwanza. Hapo kwa na kipindi hapo kingine. Wewe bana, kuna ni nini? Kuleta zile tabia mbaya za yani ingiza kanisa. Mimi najua hii ni event ya gospel, hii ni kama kanisa. So kanisani hatuwezi kusani ambaye ametoroka Yesu aingie kwa event ya gospel na pale stage. Na najua kama binadamu akipanda na aimbe nyimbo ya kitabu hatuna shida, lakini ile nyimbo ambayo ilikabaya si ya Yesu hatuwezi kusani. Si vizuri. Ah, hiyo unatamani ni ugomvi unaweka na yeye. Yesu wakati alienda kwa nyumba ya baba yake akapata watu wameigeuza nyumba ya baba yake akaifanya kwa soko. Yesu alichukua kiboko na akashapa watu. Mr. Sida kwa nafasi akili yangu haikuruka, tungemtandika kwa stage na tumuombe na tumwambie tunampenda. Alikuwa mchungaji, pasta mzima kwa kanisa. Akaona kani mambo ya Mungu na kanisa ni mchini. Akahama. Akaenda saa hii, akaenda kanisa kama Redio Mzee kutenekeza vitu za dunia. Wakaona watu wa dunia wenyewe wakamkataa wakisema yeye hawezi. Ndio saa hii kazi yake anatukana watu. Actually mimi nataka kusema hivi. Wanawake ni mama zetu, ni madada zetu, ni aunti zetu. Andrew huyo kipi mnasema kazi yake ni ako against kitu yoyote ya wanawake. Umeelewa? Wanawake ni madada zetu, ni mama zetu na alizaliwa na wanawake. Yeye yoo kitu wanaume sijui hatufai kusikiza wanawake. Kwa generation ambayo mwanaume akiwa dereva, mwanamke atakuwa dereva pia. Mwanamke akiwa rais Tanzania, mwanamke ni rais. Mbona wanaume wa Tanzania wanyagoma waseme hatuwezi kuongozwa na mwanamke? Ako na ujinga, yeye ako na mapepo, alafu mwingine anasema umeokoka, mapepo yanakutoka. Ukikubali shetani aingie, mapepo kama yalikuwa saba yanarudi kanisani. So Kibe ako na mapepo mengi, that's why kazi yake against wanawake. Ni ujinga tu. Utachukiaje wanawake? Wanawake ambao Mungu aliumba Adam akamaliza kuumba mwanamke kwa kufurahisha Adam. So wewe ni mjinga wa kuchukia wanawake. Wamemkosea ni wanawake. Atukane wanaume ambao wanawake. Unajua uje nisifikie kama mimi kuna difference za kwa kitu. Unaondelea ni maana kesi yake akishikana DJ Mo, eti anaitwa na mzee. Nasema sisi hata mtoto wako anaweza kukuita na wende. Sasa ana akili, amerupa akili. Yes. Niko na kiti kubwa sana. Ile kiti niko nayo ni kubwa, iko kubwa mbinguni na duniani ya mbinguni. Mimi chairman wa gospel na sidhani kama kuna kiti ambayo ni kubwa kushinda kuwa chairman wa gospel. Yaani sidhani. So hiyo vitu vingine ni vidogo na mimi sipendi mambo madogo. Mimi napenda magari makubwa, napenda nguo expensive, napenda masaa kubwa, napenda simu kubwa, napenda life kubwa, napenda kiti kubwa. Kiti ya MP, senator, governor, hizo ni vitu za kiduniani. Ni ndogo. Ile kiti niko nayo ni kiti ya kutoka mbinguni ya kusimamia kazi ya Mungu. Yesu ambaye alitoka kwa yatima ya chokora amenifikisha kwa mimi nafanya kazi ya Mungu. Baby, tukimalizia, ningependa uweze kuongelesha secular.